Ule jamaa ule. Ule jamaa huyu lazima ndamnyang'anya hiyo samo. Buda. Weza. Ngoja atajua mimi ni nani. Atajua mimi ni nani. I'm going to go to the house. Share basi. Amwe tunyuma amwe ufanye. Ni sawa, mimi sina shida. Hata mimi sishtuki. Ni sawa. Unatapata tu mwingine hizi. Ni sawa, hata mimi nitapata mwingine. Kwa nini? I'm going to go to the house.